niliona juzi figogo yani wadosi wakitwa dynasties wanakazirika, na niliona jana dynasties wote walijipanga na wakataja kabisa, wakasema sisi hapana dynasties, na sio makosa kwa dynasty, sio makosa, lakini mbona nyinyi mkisanyana hakuna mtu akona shida na nyinyi? Lakini sisi watoto wa maskini watoto wa maskini ndio tunaelewa hii maneno hii ya kutopata lunch, ya kutokula, sababu yake ni nini? Mbona unapata mama anasema mtoto alifukuza ofisi? Tukisanyana na tuseme bottom up, tupeane 2,200 ama 3,300 ya kupatia mama mboga na nini, mnakazirika, mnakazirika nini? Nyinyi msanyane hapo, msanye hiyo pesa ya wazungu, mnasanya huko ya Chinese ya nini ya nini, lakini mpenda ila pesa ya maana, msimukon kuda mnakoningi. Hata last time simunajua mlisanya 2.7 billion na mlipatia Jubilee juu 700. Msifanye hiyo ukoni, mpenda ila pesa ya kutosha, kwa sababu mimi najua mnaenda kusanya seedi ya bilioni 3. Na muache kutukasirikia, wacha sisi tujikokote my friend, tutafika penye tunaenda. Wacha na watoto wa masikini wakasane hapa. Nyinyi muende line yenu, sisi tuende line yetu. Tukutane mbele.